Mimi nataka kuwakumbusha ile wakati tuliingia kwa serikali 2003, wakati wa mzee Kibaki kuingia, tulikuta Kenya hakukuwa na pesa, tulikuwa karibu bankrupt. Lakini Kibaki akapata nguvu, akasema watoto waingie shule, hata kama hakuna pesa tutatafuta nini. Waliingia hawakuingia? Pesa ilipatikana haikupatikana? Hatukwenda kukopa mahali yoyote. Hiyo kodi yetu ilikusanywa na watoto wakaingia nini, na kazi ikaendelea na mkaiona. Sasa tunajua watu wako na hofu, Kenya iko na madeni. Kenya iko na madeni, lakini Kenya iko na pesa. Pesa inaporwa, inaibiwa, inatumika vibaya. Hakuna mambo mengi tutafanya. Raila Amolo Odinga, kinara wangu, amesema atapambana na ufisadi. Na mimi namuamini. Akisema atapambana na ufisadi, na anasema tukiingia, huyu naibu wake Martha Karua ndiye atakuwa anasimamia sheria na masuala ya kikatiba, mimi namuelewa kabisa. Anataka tupambane na ufisadi vilivyo. Na uache kutetemeka hata kama wewe ni mpizani. Hakuna mtu tutaonea. Sheria itatumika kwa usawa. Awe ni mtoto wangu, awe ni ndugu yangu, awe ni mpizani, sheria ni moja, sio mbili hapa Kenya. Wacha kutetemeka, tutakuchunga kisheria. Kwa hivyo watu wajue kusema tutapambana na ufisadi. Ufisadi hauna mrengo. Na ukishikwa, wacha kusema ati ni wewe. Jiulize kwa nini unatajwa kila mahali. Hiyo ndio swala unaweza kujiuliza. Na kama unatajwa kwa makosa, kubali kwenda kotini, ushahidi utolewe, uondolewe lawama au ufungwe kisheria. Ikiwa iko watu wamekuja hapa Nyeri au mahali popote Kenya kusema tutapeana mabilioni hapa, mabilioni pale, kila mahali mabilioni. Na watu wamesoea sana sana kusema bilioni 100. Bilioni itatoka wapi hiyo mabilioni kama hamtapambana na ufisadi? Mrengo moja tu, Azimio, ndio tumeapa kupambana na ufisadi. Na tukipambana na ufisadi, ndio pesa yetu itakuwa free kufanyia Mkenya kazi. Ndivyo ukiingia hospitali unakuta daktari, unakuta wataalamu wa aina yote, unahudumiwa na unapata dawa, sio kuambiwa uende kwa chemist. Azimio imesema watoto wote watasoma kutoka nursery mpaka university, sababu Kenya inaweza kufanya hiyo. Hata wakati tulimwambia Kibaki akiingia watoto watasoma bila malipo, watu walifikiria ni siasa tu. Wakati tulisema polisi wataongezewa mishahara wakati huo, watu walifikiria ni mchezo. Wakati tulisema maji itaingia, maji na stima zitaingia mashinani, na wimbo ukaimbwa, watu walifikiria ni siasa. Yote ilifanyika, haikufanyika. Tumebakisha kidogo, lakini tumechukua hatua zinaonekana. Zikaongezewa na serikali ya Uhuru ambaye imefanya kazi kubwa ya ujenzi wa barabara. Sio mahali yote imejengwa. Development au maendeleo inafanywa serikali ikimaliza mvula ile ingine inafanya nini? Mahali tumefikisha, msingi umewekwa na zile serikali zimekuwa hapo mbele. Sisi tumeapa tutachukua na tutafanya kazi zingine nyingi zaidi tukishirikiana na nyinyi kama Wakenya. Kwa hivyo leo hii nakuuliza, tofautisha ahadi za mdomo ambazo hazina msingi na ahadi za ukweli, zile unaelewa na una uhakika zitafanyika. Na mimi nakwambia leo hii ahadi za Azimio si za mdomo. Ni ahadi zitafanyika, sababu tuko na pesa na tutaichunga kwa kupambana na ufisadi. Mtatusaidia kama Wakenya? Mnataka tupambane na ufisadi? Basi ujue farasi ni mmoja. Farasi ni Azimio la umoja.
Motika amationa isio nesiago tutaidia gukinya next point ona ihenya. Nituare kaneroguo, kwa watu diena abere turekie. Kwa hivyo mimi nataka muelewe ya kwamba, tuko tayari kuwapanyia kazi. Ma single mothers muko hapa? Single mothers muko hapa? Ata hapa iko mwingine mmoja. Serikali ya Azimio inasema, itasaidia how single mothers wote watoto waweze kusoma. Serikali ya Azimio inasema, wale maskini wa mwisho, ambao ni shida ata kununua chakula. Kila familia itapata 6,000 kwa mwezi. Na hatusemi muwe watu wa kupewa. Hiyo pesa inapeanwa wakati wewe huna namna na huna kazi. Tukiunua uchumi, upate kazi au uanzishe biashara, utatolewa kwa hiyo mpango iende kwa mwingine akona mahitaji. Vijana wetu watapata ajira sababu serikali ya Azimio inasema kila county itajenga industry moja. One county, one product. Hiyo ndiyo tunaiita. Ukiniona hapa, mimi ni mama wa vijana wote. Watoto wangu ni rika ya vijana hawa unaona hapa. Na ndiyo ata jina Shosh rinanipaa sababu washanipatia wajukuu. Ukiona mama yako wewe kijana amesimama mahali, ujue shida zako hawezi akasahau. Hii serikali ya baba na mama itafanya juu chini vijana wetu wapate ajira. Hatutaki wazazi wajikase kusomesha watoto, wauze kila kitu, kisha watoto warudi kwa nyumba kusubuana na wao. Tunataka watoto wapate njia ya kuanza kujisimamia. Jambo lingine, kutakuwa na pesa ya mkopo kwa vijana wale wanataka kuanzisha kazi. Na wakianzisha hizo kazi zao, mkopo hawataulizwa kulipa mpaka miaka 7 iishe ndivyo wawe wamepata msingi. Ile pesa iko ya vijana, ile pesa iko ya wamama. Tunajua iko vikwazo vinawasuia kuipata. Hiyo vikwazo tukipambana na ufisadi itakuwa imeondoka na utaweza kupata pesa yako. Ile kazi ya vijana, ile 30% ya kadarasi, ile ya wamama, ile ya walemavu, leo hii iko watu wanajifanya vijana, wanajifanya wamama, wanajifanya walemavu, wanapata kazi isiyo yao. Kupambana na ufisadi ni kusema kwota ya kila sekta itafikia hiyo sekta. Ujue kupambana na ufisadi ni kila kitu. Hutasumbuliwa tena ukiingia ofisi ya serikali kuhudumiwa. Hutacheleweshwa eti ndio urudi kwa mfuko useme kunywa chai. Tutawacha hiyo mambo na ni nyinyi wa Kenya mtatusaidia. Muko tayari? Je, nikuulize, ukijua kweli sababu hakuna mgeni anaomba kazi hapa Kenya. Kama ni Nyeri, hakuna mtoto asiwe wa Nyeri anaomba kazi hapa Nyeri County. Kenya, hakuna team ya watu kutoka nchi jirani. Sisi sote ni wa Kenya. Ni watoto wa nyumba moja inaitwa Kenya. Na hatuna chuki, tuko na unyenyekevu tukiomba kura. Sababu siko kwa mpuko yako. Lakini mimi nawauliza, sababu sisi ni wazazi. Wewe uko na watoto kadhaa. Wale umezana ni damu yako. Unataka kuniambia hujui mtoto yule hawezi rudi ukimutuma na pesa kwa duka? Hujui yule mtoto huwezi ukatuma na mbuzi zako kwa malisho sababu moja itapotea? Muigai wa Njoroge ugaga ati twituaga tutioe na nituwe. Totige tutioe na nituwe. Ukiwa una choice ya mtu una uhakika atakufanyia kazi na mwingine unajua atakupotosha, chagua yule atakufanyia kazi. Na ndio namwambia farasi ni mmoja, noyo shira twashira na kihoto kana na gege soko kiboto. Oyo shira gotena aja enge aja nemwe na ni Azimio la umoja. Wewe
unauliza Raila ni nani, Raila ni yule yule. Alipata gari la Mwai Kibaki likiwa kwa matope, akasukuma likatokelezea. Akasema Kibaki, tosha. Si ulimfurahia siku hiyo? Ni yule yule. Ni yule aliona nchi ya Kenya inaweza angamia, akasema wacha watafutane na Uhuru wasalimiane ndivyo Kenya iweze kuendelea. Ni yule yule ametetea haki zako maisha yake yote, akiwa ndani ya serikali na akiwa wapi? Nje. Kwa nini unajifanya humjui? Raila ni yule yule kwa serikali ya Kibaki, amekutengenezea barabara zikaanza kuwa nzuri. Ni yule yule amechora au barabara zimechorwa chini ya ulinzi wake akiwa Minister for Roads, tukaanza kuwa na barabara za gorofa kwa matauni yetu, ile sasa inaendelea kutekelezwa. Akawa na sifa mpaka African Union ikamtambua na ikamfanya mtaalam wa kushauri bara la Afrika yote na mambo ya infrastructure, mambo yote ya ujenzi. Je, nauliza wenzetu, mmekuwa kwa serikali kama sisi, onyesha mimi kijiji moja tu, sio nchi, kijiji moja ulifanya kazi ukapata sifa. Ikiwa sio duru ya ufisadi inakufuata kila mahali unaenda. Na hiyo si matusi, ni ukweli. Ukweli lazima utasemwa. Ukienda kuomba kazi lazima CV yako itolewe. Hiyo ni CV. Na sitakwambia ni mambo gani, sababu wewe unayaelewa. Wewe ni Mkenya na umeishi hapa. Kwa nini uache timu ya wachapakazi, timu ya watu waaminifu, uende kujipotosha? Adwanyire mujire riu twego gukabiro ino ikabiro ine mujire kana ni mwetekira ati barathi ni mwe na ni Azimio la Umoja. Mmekubali? Basi nikisema Azimio tuseme nini? Azimio, Azimio. Matibabu kwa wote inawezekana, ajira kwa vijana inawezekana, maisha bora kwa Wakenya inawezekana, umoja bila upaguzi inawezekana. Adwaitureke twitikire inawezekana, utigo kwerwo ni mundu ati maundu maya matingibotekeka. Riu ndiramwariria gigicugu, maundu aya mothe no mabotekeke ungitikira wee gwikia kura yaku. Ndirenda gugutuma muthenya wa umuthi, inuka waririe andu aria othe muriganitie nao, kuria guothe wathie kugura nduka-ini kana thoko kana wathie biathara-ini, popote uendapo, wewe ni balozi wa kupeleka habari njema kutoka Azimio la Umoja. Na siku hiyo usitafute sana, utatafuta picha ya Raila Amolo Odinga na rangi ya blue. No kwa Jube ureceragia kiama kiria mundu arugamite nakio. Akorwo ni na Kenya ndugukimenya ni ihwa, akorwo ni Jubilee ndurakimenya uriethaga ritwa ria mundu. Lakini for presidential la rangi ya blue na picha ya nani? Ya Raila. Ni ugagitua ndu tuwi mundu wakwa. Wona Raila ukona Martha, na wona Martha ukona u. Na tumeapa tutachunga wa Kenya wote, na nyuma yetu tuko na watu wa nguvu. Andu aria aingi mari thirikari-ini ya Mwai wa Kibaki riria arutite wira mwega piu me thiini wa Azimio la Umoja. Andu aya reke tucokie ruwi mukaro, reke tutige gwitu ati tutiui gatagati ka wega na ki, ati no urugire ndugo mundu uragwetanio na kuria indo ciaku. Nie ndimwiraga akorwo wiici ni mwega, we gicagi gitena mwici ndugicoke gicagi-ini giakui. Wetikira mwici wa gicagi giaku aria ngukwu yaku iria uranoragia ya thoko kana ya kuria, na arikia kuria biu akurugira thuvu wa mathagiro. Ina niwe maguru ma ngukwu matire thuvu? Ita ukuremetwo ni kwirugira, sababu wale wanapora pesa ya umma saa zingine wanaonekana kama wakarimu sana, tunakuja tukimpea kidogo kidogo. Hiyo ni thuvu wa mathagiro. Noigua
Ngoko ya kuire tuwege katia. Eka niinu. Netuwa nyita nera. Kaiwe menete atia. Ogeite kira maudu tamashio. Wacha tujipende. Divyo tujipanyie yale mambo yata tusaidia. Sasa sababu nataka tumalizie. Ningependa kupeana dakika chache tu maswali mbili au tatu. Kwa nini? Wahota kukoro weka odowe igwete ado makioria kana makialia. Dago shokeria gide drogo diyo mataibie. Onawe mwenye weto owe korona ka odoreda kuria. Kwa wodreda, kabado doge shoke hadu haha. Ado haya makioria shuria igire kana idatuni kuturekie. Iwapo unapenda habari nazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.